Asante kaka. Amina sana za kwako. Nzuri, naongea na kaka nani? Labda ungejitambulisha watu kufahamu. Naitwa Adolf Nzwala. Amina kaka Adolf. Na mimi wewe ndio mhusika mkuu wa event plan. Yeah, mimi ni mhusika mkuu wa event nikishirikiana na Hosanna Praise Team. Sisi kama Jembe Gospel tumeshirikiana na Hosanna, lakini pia mimi ni part ya Hosanna. Mimi ni mwenyekiti wa group ya Praise and Worship ya Hosanna. Kwa hiyo kwa ushirikiano mzuri ndo tumekuja na Lift Team Higher Concert Season 1. Hii ni Season 1. Kwa hiyo kama kuna Season 1 na maana kuna Season 2, Season 3, Season Evil za kuendelea paka pale Mungu ambapo atasema basi inatosha, fanyeni kitu kingine. Amina. Na lengo kubwa hasa la kuandaa event kama hii ni lilikuwa ni nini? Unajua Biblia inasema Mungu anakaa katikati ya sifa za watu wake. Kwa hiyo kwenye mkusanyiko wote ambao watu wa Mungu wanakuwepo, Mungu yupo katikati. Na tuko hapa kwa ajili ya kupeleka sifa kwa Mungu. Na pia kwa nini tumeandaa event hii na tukaipa jina la Lift Him Higher? Ni kwa sababu anasema akiinuliwa atawavuta watu wengi waje kwake. Lengo kubwa la sisi kuwepo katika dunia ya leo ama kuwepo ulimwenguni ni kwa ajili ya kumuinua Kristo, kuwaeleza mataifa matendo makuu ya Mungu ambayo ametutendea sisi na wao yaone ili waweze kuja katika ufalme wa Mungu. Ndio kusudi kubwa la kuandaa event kama hii. Amina. Na event hii imelenga mkoa wa Mwanza tu ama mna plani za kuendelea kwamba itakuwa na mikoa mingine? Event hii ya Lift Him Higher Season 1 tumeanzia nyumbani kwanza Mwanza, lakini tunajaribu kuzungumza na ndugu zetu wa Arusha. Season 2 yawezekana tukaifanyia Arusha ama Dar es Salaam. Kwa hiyo tunajaribu, bado tuko kwenye maongezi. Muda utakapowadia na tutakapokamilisha maongezi basi, lakini lengo kubwa ni kuzunguka Tanzania nzima na hata nje ya Tanzania. Na watu watarajia nini kwenye event ambayo umeandaa? Umesema kuna season 1 ndio hii tuko leo. Kuna season 2 na 3. Watu watarajia nini katika season zingine zinazofuata? Season zingine zinazokuja, kama mwanzo umekuwa hivi, tunamshukuru Mungu kwa mwanzo mzuri. Na kama mwanzo uko hivi, ina maana tunamwamini Mungu kwa makubwa zaidi kwenye season 2, 3 na zile ambazo zinaendelea. Kwa hiyo watu wategemee kumuona Mungu hata leo pia. Amina. Ubarikiwe sana kaka Adolf. Nafurahi kukuona. Amina. Amin.